watu wanauliwa kuyolela kiolela, watu wanauliwa saa hii. Na nyinyi mwenyewe mnajifanya bati kiongozi mnaongoza watu Kenya mzima. Na hii mwenyewe muone runinga, hii mnaona hii runinga. Muangalie runinga vile Kenya inaendelea. Ama tutasema serikali anajua hiyo maneno. Ama tutasema serikali ndiye anafanya hii maneno. Tutasema serikali ndiye anajua hiyo maneno ama tutasema ni nini? Hii maneno ya huyu mama aliuliwa alikataa kwa nyara huku Nairobi. Kwa msituni tu anaenda kuliwa kwa msituni. Na hii maneno mnaona tu na mjafanya uchunguzi. Saa hii tena inamukia leo asubuhi. Huku Kakamega tena nimesikia Ruto ameuliwa kwa boma yake watu familia karibu nyumba tano. Wewe Samuel Ruto, angalia vile hii Kenya inaenda. William Samuel Ruto. Hii kiongozi hii imekushinda. Hii kiongozi hii kukua yako. Hii kiongozi hii kukua yako. Hii kiongozi ilikuwa ya halali. Wewe Samuel Ruto. Hii kiongozi yako hii ilikuwa ya halali. Wewe ni kiongozi gani wewe Samuel Ruto? Usijifanye wewe ni president. Hiyo president yako ni wewe mwenyewe tu unajua na watoto wako. Lakini sisi tukutambue wewe ni president. No, hiyo katiba gani hiyo ilipitisha hiyo miaka saba hiyo? Miaka saba hiyo yenyu hiyo mmesaka chini na wa mabunge yako hiyo mnaongea nayo vitu za ukora hiyo ya kukoli sisi mmesatu call. Paka saa hii mmetukol. Nyinyi wabunge na mkifanya tu mpitisha hiyo makatiba. Mutajua mjui. Mimi naongeanga tu hapa na vitu inafanyikana tu. William Samuel Ruto. Ukuwa umehonga hawa bunge pesa ati wapitishe hiyo bill. Ati wapitishe hiyo miaka saba hiyo. Juu wewe uko na pesa. Hiyo pesa unaenda Kenya za nje. Mimi nataka kuona nyinyi wa Kenya za nje. Penye William Samuel yaende na jama na aende wapi? Aende malilia sida yake. Musipee huyu mtu pesa. Wana Kenya. Tusipotoa huyu mtu changufu. Tuzipatoa huyu William Samuel Tangufu. Huyu mtu atatoka. Huyu mtu atatoka. Huyu nyani tumtoe huyu nyani hapa. Huyu nyani atoke hapa. Huyu nyani aende. Huyu nyani aende kabisa. Aende Siboi huyu nyani aende. Tumtaki hapa aende Siboi huyu. Kwa majina naitwa Mary Apio. Wakaji hapa Naikuru hapa Ronda. Tuko kwa bunge wananchi hapa Shabab. Kutetea wanyonge kama sisi wananyonge. Sisi hakuna mtetezi mwingine ni sisi ndio tunatetea wananchi kama kawaida. Hakuna wananchi yoyote ni sisi ndio tunajitetea. Naenda namba yangu ya simu 0704476003. Hiyo ni namba yangu utanipigia. Kama we mwenyewe uko na roho ya kunitumia kakitu, nitumie tu. Kama Mungu ataingia kwa roho yako, nitumie tu. Mimi naona kama Mungu wa hii Mungu wetu. Si Mungu mwenye si mchoyo na Mungu ukisema Mungu ni Mungu. Mwenye anatenda haki na anasema ukweli. Sisi saa hii tukiongea ukweli saa hii ndinafanya tunakula kwa manyumba yetu. Iko watu mwenye wako na roho ya utu. Mwenye hata tukiongea hivyo tunaweza kutumia hata kama ngiri moja, ngiri mbili. Mimi nashukuru Mungu. Juu sababu situmesa hawa wamejitolea, hawa mama, nani wa mama si hata wanaume. Hawa mama tu ni kama raia kama sisi. Wenye ndio wanajitolea kutusaidia. Tumutukua hata kwa manyumba yetu tukua na chakula. Mimi bado nashukuru Mungu. Mungu azidi kumuongeza na azidi kubariki hawa kwa manyumba zao. Naongeza hao mingi. Kuliko watu mwenye wako na mapesa na tunaongea na wako na mapesa. Tena ni mamilioni. Na wataki kutusaidia na wako tu tena wako na mapesa. Na wanaona sisi wenyewe na wako na mabilioni. Sasa nauliza hao watu hawa. Hawa mwenye wako na mabilioni. Hiyo pesa yenyu hiyo mutaki kutusaidia hiyo. Hiyo pesa mutakufa mutaingia na hiyo binguni. Sa hiyo umekufa unaweko kwa sanduku utaingia na hiyo pesa yako. Hiyo pesa yako mutaingia na hiyo binguni. Hawa watu mwenye wana huruma. Mimi sitataja majina. Hawa watu mwenye wanaona sisi wa mama tumesimama na hii bunga wanainji. Tena wanaona sisi tunatetia Kenya mzima. Kama raia, mtu raia kama mimi mwenye ndio anasikia mimi nikiongea. Nikilia shida ye mwenye hako na utu ya uhuruma ya kunitumia ta pesa. Nikule na watoto wangu hata kuninunulia watoto unga. Watoto wakula ama ninunulie watoto mboga. Na wewe mtu mwenye uko na mamilioni, hiyo milioni utakufa utawacha. Mimi naomba ukufe uache hiyo pesa yako hiyo dudu ingine kukule. Ama watu wote wakule juu wewe mwenye una huruma. Nyinyi wana Kenya, watu mwenye hata siwezi kataja jina. Mimi najua maviongozi. Maviongozi wa ODM wako wengi na tena si ati wajaluo peke yao wako. Hawa maviongozi ni kabila zote wako hapo. Wakisii wako. Wakamba wako. Wakamba wako, wakisii wako. Wakosti wako.
kabila yote iko, hata Mluya iko, lakini wana huruma. Wote wako, viongozi wako kwa ODM tena wako, lakini wenyewe paka hata viongozi paka Masai wako, lakini sisi wenyewe kusaidia bunga wananchi kama watu wa Kenya, kama sisi wa mama, hakuna mtu naweza kukuja kuongea hapa. Na kuna mtu hata ikuwe mwanaume, hakuna mtu hata si ati yeye mwenyewe hata hakuumbwa na kuongea, na kuumbwa na roho ya kutetea binadamu, na kuumbwa na roho ya kutetea wana Kenya. Lakini sisi mwenyewe Mungu alituleta hapa. Sisi mwenyewe ndio tunatetea Kenya. Juu Mungu mwenyewe, mimi hakuna mtu alileta kwa nyumba yangu. Na hakuna mtu mwenye alinitoa huko ati ananipigia simu nikuje hapa. Hakuna, mimi nilijikuta mimi mwenyewe hapa. Mimi mwenyewe na maisha yangu likuwa naona. Na maisha likuwa naona vile iendi vizuri. Unga imekuwa bei kali. Duka ukienda ni bei kali. Hakuna kazi, ndili nileta hapa niongee hapa ukweli. Hakuna mtu alinitoa kwa nyumba bati nikiongea nasema bati ni sio, nitaongea. Tutazidi kuongea. Na tutazidi kutetea wana Kenya. Sisi tutanyamaza na watu wanaumia. Tutanyamaza, sisi tutakaa tu hapa vile saa hii tumejikuta tuko hapa. Sisi mwenye tutatetea wana Kenya na tutasema ukweli. Na ukweli tutazidi kusema ukweli. Hata Mungu anajua tunasema ukweli. Hakuna mtu mwenye anasema tunasema uongo. Ukweli ndio inaonekana sisi hapa. Na vile sisi tunaumia. Natoka hii agenda. Nataka kwenda kwa agenda. Agenda ya leo asubuhi. Agenda ya leo asubuhi. Ole wenyu. Nyinyi wana Kenya. Kwanza nyinyi, kwanza mimi nataka kuongea kwa president wetu. Mwenye tulichagua. Anaji ako kwa kiti. Anakaa kwa kiti na asena ako kwa kiti. Saa hii anaona vitu kinafanyikana kiolela. Ye mwenye anaona tu, siji anaona hii Kenya inaenda aje. Wewe Samuel Ruto. Hii Kenya we mwenye ukiangalia hii Kenya we mwenye ukisema we ni president. Unaona hii Kenya penye tuko, unaona kama tunaenda mahali pazuri. Unaona hii Kenya inaenda vizuri. Na kuuliza Samuel Ruto, William Samuel Ruto nitaongea. We mwenye unaona kama hii Kenya tunaenda vizuri. We uone Kenya vile saa hii inaenda mahali pabaya. Saa hii Kenya suji tunaenda wapi? Uliona saa hii watu wanauliwa kiolela kiolela, watu wanauliwa saa hii. Sijini watu wanauliwa kiolela kiolela, siji kama mnaona hiyo mambo. Watu inauliwa kiolela. Na nyinyi mwenyewe mnajifanya bati kiongozi mnaongoza watu Kenya mzima. Na hii mwenyewe muone roninga, hii mnaona hii roninga. Muangalie roninga vile Kenya inaendelea. Muangalieni watu mwenye wanauliwa, na muangalieni nani anauliwa watu. Ama tutasema serikali anajua hiyo maneno. Ama tutasema serikali ndiye anafanya hii maneno. Tutasema serikali ndiye anajua hiyo maneno ama tutasema ni nini? Hii maneno ya huyu mama aliuliwa alikatakwa nyara huku Nairobi. Kwa msituni tunaenda kuliwa kwa msituni. Huyu mama katakwa nyara kauliwa. Na hii maneno mnaona tu na mjafanya uchunguzi. Saa hii tena inamukia leo asubuhi. Huku Kakamega tena nimesikia Ruto ameuliwa kwa boma yake, watu familia karibu nyumba tano. Familia tano kwa nyumba moja. Hii Kenya nakuuliza, hii Kenya inaenda wapi? Hii Kenya Samuel Ruto, hii Kenya inaenda wapi? Sisi hakuna mtu mwenye tutasema bati ati ni kiongozi. Wewe ndio huko kwa kiongozi. Wewe ndio natakikana uangalie vile hii Kenya inaenda. Wewe Samuel Ruto, angalia vile hii Kenya inaenda. We mwenye uliiba kiongozi, na we mwenye uliiba kiongozi, na we mwenye utaki kuangalia vile, wakati we mwenye umekuwa kiongozi, wakati umesaa kuwa kiongozi, sioni kama hii Kenya inaenda vizuri. Watu ngapi umesaa kufa kwa hii Kenya, kama we mwenye uko miaka mbili, watu milioni ngapi umesaa kufa hapa saa hii? Wewe William Samuel Ruto, milioni ngapi imekufa saa hii? Kama we mwenye uko na miaka tano ijaisha, saa hii ni miaka mbili. Na watu wanauliwa kiolela kiolela, watu nakufa vibaya sana. Na wewe unajifanya wewe yuko kwa kiongozi. Kiongozi gani hii? Hata wakati wa Uhuru sikuona hivi maneno kama hii. Hata wakati wa Uhuru Mungai Kinyata sikuona hii maisha kama hii. Sasa hii tunaelekea mahali pabaya. William Samuel Ruto. Hii kiongozi hii imekushinda. Hii kiongozi kukua yako. Hii kiongozi ilikuwa ya halali. Wewe Samuel Ruto, hii kiongozi yako hii ilikuwa ya halali. Hii sio kiongozi yako, hii ilikuwa ya halali. Hii kukua ya haki, na hii kukua Mungu mwenye ameweka mkono, but wewe ni president.
Na Mungu mwenye kukua mekubali ukue president. Hii kiongozi hii yako hii viti nafanyikana kiolela kiolela. Hii si haki. Na hii si haki. Na hii tusemi bati hii ni haki. Wewe William Samuel Ruto. Naongea na wewe. William Samuel Ruto. Tafadhali. Wakati kiongozi yako sioni kama inaendelea vizuri sisi tutafurahia. Hakuna matunda tutasema bati wewe umefanya mazuri. Kufanya mazuri ndio hii mabaya inaoneka. Kufanya mazuri ni mabaya tunaona. Sisi tunaongea mabaya ndio tunaona usiku na mchana. Hakuna siku tutasema bati wewe utakaa hapo miaka tano ati sisi waraia watasikia mazuri. Hakuna. Hiyo ni no way. Hiyo ni no way. William Samuel Ruto. William Samuel Ruto. Sisi tumesaongea na tumeongea. Wewe nakuuliza wewe. Uniiba kura kama unafikiria wewe mwenyewe utaweza. Na wewe mwenyewe unaona tu kama kiongozi na kushinda. Kiongozi mwenyewe hata wewe huku kwa na roho ya kukua kiongozi. Na wewe mwenyewe kutosha kukua kiongozi. Wewe William Samuel Ruto. Huku kwa roho ya kukua kiongozi. Mimi nitaongea. Huku kwa ta roho ya kukua kiongozi una ndani yako. Na hiyo roho ya kukua kiongozi haina ndani ya roho yako. Haina kabisa. Hata kama unajifanya na hakuna. Hata mtoto mdogo inaonanga kiongozi iko kwa ndani yako. Hata ukiangalia tu mtoto mdogo, unaona tu mtoto akuna kiongozi. Lakini wewe mwenyewe, tunataka kuongea, hakuna roho ndani yako ya kukua kiongozi, kukua. Wewe mwenyewe ukaiba kura, na ukajifanya wewe ni president. President gani? President gani mwenyewe hata Kenya unakuona aje? Wewe ni kiongozi gani wewe Samuel Ruto? Usijifanye wewe ni president. Hiyo president yako ni wewe mwenyewe tu unajua na watoto wako. Lakini sisi tukutambui wewe ni president. Wewe tukutambui wewe ni president. Na kuambia wewe sio president. Saa hii wewe sio president. Wewe unakuwa tu hapo lakini. Saa hii tena wewe unaona watu ni wako. Wewe mwenyewe unaona sisi ni wajinga. Wewe unaona sisi raia kama kili yetu ni watoto. Na wewe unaona kili yako ni mwerevu sana. Saa hii umeleta kitindo ingine. Umeleta sijio kitindo yako umetoa kwa nyumba yako sijio umetoa umekaa na watu wako. Sasa wewe umesema bati ati muda kitaka kusimama anachaguliwa miaka saba. Hiyo miaka saba hiyo nani amekuambia? William Samuel Ruto na wabunge wako hiyo. Nani amemwambia hiyo maneno? Katiba ilipita. Katiba ile iliwekwa. Na watu na sisi mwenye tukaweka muda na kama miaka tano. Wewe utatuambia bati wewe mwenyewe utatukujia ati wewe mwenyewe utakuwa president utatukujia na maneno yako wewe mwenyewe ukisafikia kwa akili yako hiyo maneno yako tutakubali. Tutakubali na hiyo maneno yako Samuel Ruto. Hiyo mtu na kama miaka tano. Miaka tano inakutoa. Kama unafanya mazuri, ulikuwa unafanya mabaya, wewe miaka tano itakutoa. Si ati miaka saba utatuambia bati miaka saba. Nani amekuambia hiyo kitu kama hiyo? Hakuna. Nani amekuambia kitu kama hiyo ati mtu na katiba gani ilipitisha? Tunataka kujua katiba yako hiyo kwa nyumba yako hiyo Samuel Ruto. Tunataka tujua hiyo na wabunge wako hiyo. No hiyo katiba gani hiyo ilipitisha hiyo miaka saba hiyo? Miaka saba hiyo yenyu hiyo mmesaka chini na wa mabunge yako hiyo mnaongea nayo vitu za ukora hiyo ya kukoli sisi mmesatu call. Paka saa hii mmetukol. Nyinyi ni wakora na nyinyi ni wakora na hiyo kora yenyu tutakubali na hiyo kora hiyo yenyu. Hiyo kora yenyu hiyo mpeleke huko mbali sana. Na si karibu na sisi raia. Tumejua na tumemaki nyinyi yote nyinyi ni wakora. Hakuna kitu mtatuambia bati muda na kama miaka saba. Hiyo yenyu nayo mabunge yenyu hiyo ipigwe X na itupwe huko mbali. Na mkifanya nyinyi wabunge naonya nyinyi wabunge. Na mkifanya tu mpitisha hiyo makatiba. Mtajua mjui. Mimi naongeanga tu hapa na vitu inafanyikana tu. Siku ingine nilisema wa vijana watotoka, majensi na majensi walitoka. Siku ingine nilisema tu majensi siku moja itatoka na ilitoka. Na mukifanya tu, nyinyi wabunge, nyinyi ndio matumbo zenyu mumeweka kama mukebe. Nyinyi wabunge tumbo zenyu ni kama mukebe. Mukipitisa tu hiyo kitu. Mukitipisa tu hiyo miaka saba hiyo. Angalie shimo. Watu sisi wenye tutatoka kwa barabara Kenya mzima. Tutatoka Kenya yote. Ikuwe ni mashamba, ikuwe ni wapi. Na tutatoka kwa barabara. Mutatuambia, mutajua ni nyinyi ndio kusema ama mutajua raia ndio kusema. Mutajua raia ndio kusema ama nyinyi ndio kusema. Nyinyi wabunge, naonya, nyinyi wabunge. Kwanza muniangalie, nyinyi wabunge.
Tafadhali mkutipiza tu hiyo katiba, na katiba mwenye ilipita ni miaka tano. Sasa sijui mumekaa na huyo William Samoei Ruto wenyu huyo. William Samoei wenyu huyo, huyo wenyu huyo. Munaiba nayo pesa zetu. Mumetupora nayo. Saa hii ndio hii vitu zote mnatupora, kila kona mumetupora. Lakini mkutipisha tu hiyo. Hiyo kiti kipita tu hiyo miaka saba hiyo mabunge, wabunge na pia nyinyi honyo kwanza. Mutajua hii Kenya itakalika. Na hii Kenya itakuwa mbaya. Na mundi tuenda mukienda kwa bunge huko nyinyi wa bunge. Muko mutaka muliona ile ilikuwa. Ile ilikuwa sosa. Nyinyi wa bunge ile ilikuwa sosa, ile ilikuwa kidogo. Ile ilikuwa kidogo, lakini itakuja hii. Itakuwa moto, kila mama na watoto na wa vijana na sisi wa mama tutatoka kwa barabara sisi wote. Mutatuambia sisi ndio tutakwambia kama nyinyi, sisi ndio tunapianga nyinyi kura. Bila sisi mwezi kukua hapo, na bila sisi mwezi kutufanya kifua hapo. Ni sisi ndio tumefanya mumekuwa hapo, nyinyi wabunge. Kwa sisi naongea na nyinyi wabunge, sisi ndio sisi wabunge na maseneta. Mutatuambia sisi raia ndio kusema. Mutajua sisi raia ndio kusema. Wajeni niambie, mlienda hapo juu ya tumbo yenu. Na mimi naonya nyinyi wabunge, natoka hii agenda. Nataka kwenda William Samoei Ruto. Ukuwa umehonga hawa bunge pesa atiwapitishe hiyo bill. Atiwapitishe hiyo miaka saba hiyo. Juu wewe uko na pesa, hiyo pesa naenda Kenya za nje. Mimi nataka kuonya nyinyi wa Kenya za nje. Penye William Samoei aende na jama, na aende wapi? Aende malilie sida yake, musipee huyu mtu pesa. Naonya nyinyi aende wapi? Aende Kenya gani? Musipee huyu mtu pesa. Naonya nyinyi. Mukimpea pesa nyinyi mwenyewe ndio mtarudisha hiyo pesa. Hai mimi mwenyewe arudishe. Musipee huyu mtu pesa. Kenya za nje, penye William Samoei naenda kuomba msaada. Aende Jamana. Aende sijui wapi. Akikuja kuonga nayo wanabunge pesa, musikubali. Musikubali hiyo maneno. Huyu mtu ametupora na hakuna maendeleo hako nayo. Huyu mtu ametupora, analeta vitu zingine hata sisi mwenyewe tuwezi kafod. Sisi mwenyewe hata hii Kenya yetu hakuna kazi. Hii Kenya yetu hakuna kazi, tutasema bati huyu mtu toke. Huyu Wewe Samoei Ruto. Hakuna siku tutasema ati wewe ni president gani? Nani alikuchagua hapo? Nani alikuchagua hapo? Sasa hivi umeona maisha imekuwa mbaya. Sasa hivi umetupora mpaka umesema sasa hivi tukikuwa wagonjwa. Ati mambo ya Asha mwingine, hii mambo ya hii HIF hii imetupuliwa mbali. Hiyo mmetupora, hiyo mmechukua pesa zetu kwa account. Hiyo mmetupora, mmechukua pesa zetu kwa account. Sasa hii mambo ya Asha tena. Mambo ya Asha tena, hii mambo ya Asha hii tena ndio mnataka kutupora nayo. Mambo ya Asha jisha hii, mambo ya Asha hii. Hii ndio hii tena mnataka kuangalia vile mnaweza kutupora tena. Mumetupora, mumetusaidia hata tukikuwa mgonjwa tutaenda wapi? William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, mimi naongea. Wakati wa Uhuru Mungai Kenyatta, hii maneno kama hii kukua hapa. Hii maneno kama hii yako hii kukua hii wakati wa Uhuru. Hii mambo hii kukua wakati wa Uhuru. Hii mambo yako umetoa wapi hii Samoei Ruto? Hii mambo hii ya kutupora, wewe mwenyewe wewe kwanza wewe umetupora. Pesa umetupora umeweka kwa gunia. Sijui pesa utapeleka wapi. Na nakuuliza wewe Samoei Ruto, hii pesa yako hii itaki fanye kazi, umeweka kwa nyumba yako hii. Unajua hii pesa utakufa na utawacha hii pesa. Hii pesa itaki kufanya kazi, raia tupewe hii pesa hii. Unajua utakufa utawacha. Bila sisi mwenye tunaongea hapa, hakuna kazi, maisha imekuwa ngumu. Wewe mwenye umetupora na Mungu hii halali. Hii Mungu tunazidi tukiongea tukilia hapa. Maisha yako itakuwa mbaya sana. Maisha yako itakuwa tarini sana Samoei Ruto. Maisha yako itakuwa mbaya. Hakuna siku tatuambia ati maisha yako itakuwa mzuri, na sisi mwenyewe tunalia. Sisi mwenyewe tunalia shida. Wewe mwenyewe kwa nyumba yako uko mzuri. Na uone wengine. Uone ile maisha wewe mwenyewe ulikuwa kwa kwenyu. Maisha wewe mwenyewe ulikuwa maisha ya shida. Umesahau. Unafikiria sisi mwenyewe vile maisha ulikuwa na hebu fikiria maisha yako. Ile ulikuwa na shida hata ndio sisi tunapitia kwa manyumba zetu. Wewe Samoei Ruto, ile maisha yako ulikuwa umepitia wakati ulikuwa mdogo. Jana sisi tunapitia kwa manyumba zetu. Usifikirie hizi mkono zinatoshana. Usifikirie hizi mkono inatoshana, Samoei Ruto wewe. Usifikirie hizi mkono zinatoshana. Na nakwambia wana Kenya, tusipotoa huyu mtu changufu,
tusipotoa huyu William Samoei Tangufu, huyu mtu hatatoka. Huyu mtu hatatoka. Huyu Samoei Ruto huyu hatatoka. Huyu mtu tumutoe na maombi, na tumutoe na kura, na mtoe na Mungu. Huyu mtu tumutoe, huyu mtu si hapo. Huyu Samoei Ruto huyu si mtu kiongozi huyu. Huyu mtu mwenye ana huruma. Ana hata utu. Huyu si kiongozi huyu Samoei Ruto, huyu sio kiongozi. Na ninyi wana Kenya. Ninyi wana Kenya tusipotoa huyu mtu hapa. Huyu nyani tumtoe huyu nyani hapa. Huyu nyani atoke hapa. Huyu nyani aende. Huyu nyani aende kabisa. Aende Siboi huyu nyani aende. Tumtaki hapa. Aende Siboi huyo. Huyu nyani huyu. Nyani huyu atatumaliza. Sisi wakati nakuja sisi mwenyewe tutakula kwa manyumba zetu. Tutaenda osi. Watoto wetu watasoma. Mimi naongea huyu Samoei Ruto huyu. Huyu mtu sisi mtoe huyu mtu tutoe na maombi. Na huyu mtu tumtoe na kura. Na mtu tumtoe na kila kitu. Huyu mtu aende kabisa. Huyu aende na hiyo sura yake Samoei Ruto takikani hapo. Wewe mwenyewe una huruma. Una hata huruma. Sisi tingekuwa na wewe mwenyewe uko na huruma. Sisi hapa tungesaa toka hapa tungesaa pewa kazi. Tungesaa pewa, lakini hiyo huruma ndio una. Huruma hiyo Samoei Ruto, huruma mwenye una hiyo huruma. Sisi tutakaa tu hapa juu, wewe mwenye una huruma. Hiyo huruma una. Na nakuambia sisi wana Kenya, sisi wana Kenya tutoke changufu, tupige kura. Na tukisapiga kura tuombe Mungu. Na huyu mtu atoke, huyu mtu atakunyasa hii Kenya. Anafikiria hii Kenya ni yake. William Samoei Ruto. William Samoei, hii Kenya si yako. Na nakwambia hii Kenya si yako. Hii Kenya ni ya Mungu. William Samoei Ruto, hii Kenya ni ya Mungu, hii Kenya si yako. Hii Kenya si yako. Asanteni.